Africa excellent. Ah, tayangu iko wapi? Hey, wende tayangu. Mokasini. Labutini. Tien de mokasini. Mokasini. Sudna Mokasini, Postmith, Kingsman, Crystal Labutini. I'm looking fresh and clean, that's not ego. Learning with a suit and tie. Kino mechadulelao hili la hatari sana. Sudna Mokasini. Unajua jamaa amekaa kimya muda mrefu sana. Ila mimi nilijua watu wanapika mambo. Kiona sijui nani amekakome, amekaa kichwa chini. Unajua anatunga sheria. Mimi nilijua tu hapa mzee mzima anatunga sheria. Ah, mimi nimeona moka hiyo. Wewe. Waswahili wakisikia loafers wanafikiria ni mkate. Sio bread je. Bana unajua Jmo tokea ameanza long time sana na alianza na nyimbo yake moja ilitesa sana. Ya mambo ya body. Body school. Akaja vitu vingine vikali vya kumwaga. Hajawahi kuchokaga. Amefanya kazi sehemu nyingi, ameshakuja kutembelea watengwa Arusha, lakini safari nataka tumlete UK. Aje kupiga mashow ya kiutu uzima hapa. Hapa ukingini. Unajua kwa king, lazima aje. Mokasini. In the black excellent one. Tie. Bas kama kaida yangu. Nilivyowaambia kwamba mimi yani kila kinapotoka kidude jipya nitakuwa na mimi naachia chupa jipya. Tutakuwa tunaenda nao sambamba kwamba review zote zinafanyikia hapa ndani ya mjengo UK baba. Atuwigi, tunafunza, tunaanzisha, tunaendeleza kama Jmo kwenye suti na mokasini. Asanteni sana.